Kwa wale ambao mnamfahamu Gabo Zigamba mtakuwa mnaelewa hiki ambacho ninachokwenda kukizungumza, lakini kwa wale ambao ndio mara ya kwanza mnasikia ili jina ambalo linaitwa Gabo Zigamba, basi itakuwa ni wasaha wenu mzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kuelewa hiki na kusikiliza hiki ambacho nimekusogezea kwa hivi sasa. Tambulike, Gabo ni msanii mwigizaji ambaye anafanya na alifanya vizuri katika karia yake, na mpaka sasa bado anaonekana ni moja kati ya waigizaji ambao hawajatoka katika barabara walioichonga, kwa sababu ukimtazama Gabo Zigamba unaweza kuona kitu kikubwa ambacho alichoking'ang'ania au kukishikilia kwa wakati wote. Mara nyingi waigizaji wengi wamezoea kuingia katika tamthilia fulani hivi. Baada ya hapo tamthilia wakiona kuna vitu fulani hivi vinaenda, mapokeo yanakuwa sio vile ambavyo walivyotarajia, wao wanajiswitch na kuweza kuwa katika vitu vingine ambavyo wanaweza kuvifanya. Lakini Gabo tunamuona tangu alivyoanza kutambulika katika ulimwengu wa sanaa nchini Tanzania, katika tamthilia yake ya kwanza au movie yake ya kwanza kabisa ya zamani kutambulika. Hapo nyuma alifanya nyingi, lakini movie ambayo iliweza kumtambulisha zaidi, watu wengi wakazidi kumfahamu au wakaanza kumfahamu Gabo Zigamba, ni ile tamthilia ya Bado Natafuta. Enzi hizo ilikuwa ni movie ya Bado Natafuta. Kwa hiyo aliweza kufanya vizuri zaidi na kuweza kuwashawishi makundi ya watu wengi kuweza kumfuatilia Gabo Zigamba mpaka hii leo. Na kitu ambacho watu au wasanii wanapaswa kujifunza kuhusiana na Gabo ni msimamo ambao Gabo ameuweka kuhusiana na kazi zake ambazo anazozifanya. Yeye alijipambanua kuwa ni msanii wa serious ambaye ameisimamia hiyo karakta yake, na mpaka hii leo bado anaonekana kuwa ni mtu ambaye anatengeneza movie zenye uhalisia na hisia na kuibua hisia mseto kwa baadhi ya makundi ya watu wengi ambao walikuwa wakimfuatilia, na pengine wakaanza kumhusisha kuwa Gabo anakwenda kufanya mapinduzi makubwa zaidi katika maactors ambao wanawakilisha Tanzania kimataifa zaidi, kama jinsi ambavyo tunaona kwa sasa hivi. Gabo ameendelea kupromote YouTube na katika TV tamthilia yake ambayo imeenda katika uhalisia au hali halisi ya sehemu ambayo anayoishi. Nayo tamthilia ambayo iko katika promotion kubwa ni tamthilia Bararuko ambayo ilianza muda mrefu sana. Mpaka hii leo bado Bararuko inazidi kuionyesha taswira na hali halisi ya Afrika jinsi ambavyo ilivyo, na jinsi ambavyo alivyoigiza, story ilivyotungwa, waigizaji, mavazi waliyovaa, yani full character zao zimeonyesha kuwa ni kitu ambacho kinaonyesha utamaduni wa sehemu aliyoko. Unaona bwana, japokuwa kuna vijisehemu vinaonyesha kwamba Gabo Zigamba akiwa katika hasira na mke wake, lakini hiyo iko katika utamaduni wa Afrika, inamtambulisha kama anatokea barani Afrika. Hata wazungu wakitafakari baada ya kuwa wameiangalia tamthilia ya Bararuko wanaweza kugundua kwamba hii ni asili ya Afrika. Ni tofauti na kazi zingine ambazo wamekuwa wakiigiza wasanii wengine wa hapa nchini Tanzania. Uhalisia wa tamaduni ya nchi yao au bara lao inakuwa ni mchache au haupo kabisa. Unaona bwana. Kwa hiyo hii leo tamthilia hii ikibahatika au kama ikifika katika level za kimataifa, dunia itatambua kwamba kumbe Tanzania kuna vitu vikubwa vya asili ambavyo vinatakiwa viungwe mkono sana. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo Gabo Zigamba alivyoianza safari yake ya usanii wa kujitafuta, kujipata mpaka kuiwakilisha Tanzania kuwa icon bora ambayo inatazamwa kwa hivi sasa katika upande wa movie serious, Gabo wezi kumweka katika listi ya wanaofanya vitu vyenye userious katika viwango vya hali ya juu. Unaona, kwa hiyo ilikuwa ni uchambuzi mfupi tu kuhusiana na Gabo Zigamba, kule ambako
alikoanza kufikia wakati, harakati zake. Kwa kifupi sana tumeweza kuchambua tu kifupi sana, lakini kwa update zingine ukizitaka, nenda katika ukurasa wake Gabo Zigambo, utaweza kuona na kujifunza vitu vingi zaidi. Au unaweza kaingia kwenye Google ukaandika maisha ya Gabo au wasifu wake, utaweza kupata kwa urefu zaidi. Unaona bwana, mimi nimekuchambulia tu baadhi ya vitu muhimu ambavyo vimefanywa katika karia yake na bado anaendelea kufanya katika karia yake. Unaona bwana, end of the day tutaona jinsi ambavyo atakavyoiwakilisha vyema zaidi na zaidi Tanzania katika utamaduni wa Afrika Mashariki na Kati, na pengine hata Afrika nzima, kwa sababu tunaona ndani humo kuna wazungu ambao kama episode ya kwanza kuna mtu mwenye asili ya kizungu alikuwemo ndani humo akiigiza pamoja na Gabo katika uhalisia wa tamaduni za Afrika. Unaona bwana, kwa hiyo ikitokea imevuka boda zaidi bararuko, basi ndo hivyo tena, atakuwa ameiandika historia ya kuitangaza Afrika katika viwango vya kimataifa. Basi mimi nikushukuru sana kwa kuweza kunipatia muda wako na kunipatia masikio yako na macho yako pia kutazama hiki ambacho nakiona mbele ya simu yako, mbele ya kideo chako. Nikushukuru sana, lakini pia ili uwe sehemu ya mchango wa sehemu ya mchango wa channel hii hapa ya YouTube, utakuwa ni sehemu ya mchango mkubwa sana. Kwa hiyo fanya hivyo, share video hii hapa, lakini pia jambo jema na zuri zaidi, unaweza pia ukasubscribe, si ndivyo subscribe uwe unapata taarifa mpya kila wakati ambao tutapokuwa tunapandisha vitu vipya, unakuwa kwanza kupata taarifa. Nikutakie wakati mwema, bye bye.